sisi tukishikana na wenzangu Kalonzo hapa, tunataka tajriba yetu, our experience, iwekwe kwa manufaa ya Wakenya. Mheshimiwa Kalonzo ametaja kwa kifupi vile tulitembea na yeye, yeye akiwa waziri wa mambo ya nchi za kigeni, mimi nikiwa waziri wa fedha, na tukatoa Kenya kwa shimo ya ajabu ya hali ambayo uchumi ulikuwa umedhoofika, Wakenya walikuwa wamepoteza kazi na kadhalika. La kushangaza, tuko kwa hali ya hatari pia, kwa sababu kuna madeni mazito, shilingi ndio hiyo inazidi kushuka ukilinganisha na sarafu za nchi zingine, sasa ni 114 to the dollar, na hii yote inagharamia bei ama gharama ya maisha kuenda juu. Kwa hivyo kuna jukumu, tunataka wakulima wawe sawa, tunataka utulivu. Na kuambia, tulikuwa na mambo ya ajabu kule Trans Nzoia tukiwa na ndugu yangu. Tulifika pahali na tukasimamishwa barabarani, tulitekwa nyara. Tukatekwa nyara, na kuna kijana ambaye alikuwa mchezaji wa mpira wa kandanda wa Sofapaka, ameshikwa na ugonjwa wa saratani. Lakini kwa sababu ya hali ya gharama ambayo ni hatari, sasa Wakenya kufika kiwango cha kuteka watu nyara barabarani kusema lazima mchange kidogo ndio huyo aende hospitali, hiyo ni dalili ya kuonyesha tuko katika hali ya hatari. Na ni vizuri tuwe na viongozi ambao tukishikana vizuri na tuchikane na Wakenya wengine, tunaweza hakikisha kwamba kupitia kwa utumizi bora wa pesa za umma, tunaweza hakikisha hatutakuwa na viongozi na wengine wakitekwa nyara kwa sababu Mkenya anahitaji matibabu.